starting coach. Boniface Mkwasa amesema mwamuzi Emmanuel Mwandemba ndio yeye kwake kwa neno lingine unaweza kutumia man of the match, ndiye ambaye ameamua matokeo ya alama tatu kwa timu ya Yanga. Maana yake akimaanisha red card aloitoa na hata penalty ambayo Yanga wameipata. Yeah, mimi naweza nikatofautiana naye kwenye baadhi ya mambo kwenye mchezo namna ulivyokuwa. Kwa kuanza na issue ya red card, ukiangalia kwa tukio la red card, binafsi ninamuelewa Emmanuel Mwandembo na naweza nikamuunga mkono kwa maamuzi aliyoyafanya kuonyesha red card kwa Santos, kwa sababu Santos alikuwa ni mtu wa mwisho na akawa amelazimika kutumia nguvu kidogo kumzuia mshambuliaji Fiston Mayele ambaye alikuwa anakwenda kufunga goli. Na utaratibu huwa hivyo kwamba kama wewe ni ndio wa mwisho kabisa, ukiacha goalkeeper umebakia wewe pekee, alafu ukamzuia mtu kwenda kufunga kwa taratibu ambazo hazikubaliki, kwa maana ya kumchezea foul, ni mara zote adhabu yake huwa ni red card. Itawekwa foul, lakini pia red card itakuwepo. Kwa hiyo binafsi nafikiri red card ilikuwa ni sahihi, na labda mtu ambaye angeweza kumnusuru Santos na ile red card alikuwa ni beki mwenzake yule Zuberi Dabi, ambaye alikuwa alijaribu kumzuia Mayele akamshindwa, alafu Mayele ndo akaenda kukutana na Santos. Nafikiri kama haraka Zuberi Dabi angeweza kulingamua hilo, nadhani yeye ndo alitakiwa kupambana kivyovyote vile, yale madhambi ambayo aliyacheza Santos alitakiwa kuyafanya yeye. Kama angefanya yeye, manake kulikuwa kuna uwezekano wa kuweza kuiepuka red card, angeweza kuonyeshwa kadi ya njano na faulu ambayo ingewafanya wakawa bado wako 11 uwanjani. Lakini kitendo cha ile faulu kuchezwa na mchezaji ambaye alikuwa anaonekana ndio last man, ilikuwa ni ngumu kusema ukweli kwa fikra za muamuzi yoyote kuamua kumnusuru mtu na red card mchezaji aliyefanya hivyo. Lakini kwenye kesi ya mkwaju wa penalty, inawezekana na mimi pia nikamuunga mkono Charles Boniface Mkwasa kwa hilo, katika maelezo yake aliyoyasema kwamba kwenye kesi ya mkwaju wa penalty, kwa ishara ambayo Mwandembo ameionyesha, manake alikuwa anamaanisha kwamba Sonso aliucheza ule mpira kwa mkono, ndio tafsiri ambayo muamuzi alionyesha. Kwa tafsiri ya kucheza mpira kwa mkono, kila ukijaribu kutazama video za lile tukio lilivyokuwa, huoni mkono wa Alisonso ukienda kugusana na mpira kusema ukweli. Kwa hiyo ilikuwa ni mazingira magumu sana kuweza kuamua, na nadhani ndio maana siku hizi walioendelea zaidi wameintroduce teknolojia katika kutoa msaada kwenye maamuzi katika baadhi ya matukio ambayo hayaonekani kwa macho ya kawaida kwa uzuri. Lakini binafsi sikuona kama ilikuwa penalty, haikustahili kuwa penalty, labda kama kulikuwa na sababu nyingine. Lakini kama sababu ni mkono, kama ambavyo ishara ya Mwandembo ilionyesha, nafikiri hakukuwa na mkono wa Ali Mtoni ambao uliucheza ule mpira. Kwa hiyo kwenye kesi hiyo na muelewa Charles Boniface Mkwasa na malalamiko yake, lakini kwenye kesi ya red card binafsi sikubaliana nayo. Maana yake ni kwamba muamuzi alihitaji usaidizi wa kung'amua ambaye alishika mkono kati ya Alisonso na Fiston Mayele mwenyewe. Na kibaya zaidi, Farhani, kabla ya kuzungumza kibaya zaidi, umesema alikuwa anahitaji msaada, lakini kibaya zaidi lile tukio, yeye anakuwa na nafasi ya kuliona mara moja tu, na ni haraka, na anatakiwa aamue hapo hapo, hakuna nafasi ya kufikiria hata kwa sekunde 10. Yani umeona, unatakiwa uamue ni penalty ama kama umejiridhisha sio penalty, acha mpira uendelee. Sasa sio kitu rahisi kusema ukweli, tunawaonyeshia sana vidole waamuzi, lakini kwenye baadhi ya matukio huwa ni ngumu sana kuamua ndani ya sekunde kadhaa kwamba ile sio penalty, ile ni penalty. Ni maamuzi magumu sana. Kwa hiyo ndio maana bwana Mwandembo kwenye lile akajikuta amefanya maamuzi ambayo yameleta mjadala mpaka sasa hivi, na yanaleta sintofahamu kidogo, lakini binafsi naamini kabisa kwamba haikuwa penalty, lakini ni makosa ya Mwandembo ya kibinadamu, pia tukio kwenda kwa haraka, amejikuta akifunika mkwaju wa penalty. Mbali na matukio hayo ambayo pia kila mtu ana maoni yake, tumetazama wote mchezo. Farhan, mimi samahani kidogo Priska, sawa, kwenye issue ya penalty nitaka nichangie kidogo. Amna neno, sawa, kumrazi kwa hilo, amna shida. Mimi binafsi siwezi kumlaumu Emmanuel Mwandembo, yani haikuwa penalty, yani ni penalty
kwa sababu mwamuzi ashasema ni penalty. Mm. Unajua kuna kitu kimoja. Mimi niliwahi kumuuliza referee mmoja, active referee ambaye anachezesha mpaka hivi sasa hapa hapa Tanzania. Nikamwambia, nikamuuliza kwamba kwa nini mnakuwa kwenye pressure kubwa sana mkichezesha mechi za Simba, mechi za Yanga, ama mchezo wote mkubwa. Kitu kimoja ambacho aliniambia ni kwamba kuna kuwa na pressure kubwa sana. Yani ni sahihi kwamba referee atakiwi kuwa kubebwa na pressure ya mchezo, lakini kibinadamu Priska, kuna muda pressure ya mchezo inakuchukua mwamuzi. Kuna kitu ambacho kimetokea. Wale Ajax wanasema kuna vitu tunaweza tukamfundisha mchezaji, kuna vitu ambavyo hatuwezi kumfundisha mchezaji kwenye tips mode. Kuna insight na personality. Ufahamu wa mchezaji Priska ndo ambao umekuja kutengeneza ile pressure mpaka mwamuzi akakubali kuweka penalty. Kwa nini? Wakati Fiston Mayele na Ali Sonso wapo kwenye intact, yani mpira ulivomgonga Mayele moja kwa moja yeye alinyosha, si ndio Njenge? Alionyosha kwamba ni penalty. Yani ameushika huyo Ali Sonso. Wachezaji wa Yanga wote wakanyosha mikono juu, na mchezaji wa Yanga mmoja ule mpira ulivomgonga Ali Sonso yeye akaruka juu akaudaka. Umeelewa Priska? Sawa. Sasa hapo ni namna gani ambavyo wachezaji wanakutengenezea mazingira mwamuzi ya kufanya maamuzi ambayo yatakuwa fair kwa upande wao. Hiyo ni maturity. Yaani tunaweza tukasema ni uhuni, lakini sio uhuni. Kwenye mpira unaitwa ukomavu na akili ya ziada. Ndio mbinu ambayo Njenge unaweza kukubaliana na mimi, FC Barcelona ndio mbinu yao kubwa sana barani Ulaya. Ndio timu ambayo inapenda kumfuata mwamuzi na kumpa pressure kubwa ya kufanya maamuzi, hata kama haikupaswa kuwa red card, haikupaswa kuwa penalty. Ni mbinu ambayo wachezaji wanapenda kuitumia. Kwa hiyo walichokifanya wachezaji wa Yanga ni kumuibia mwamuzi. Sijui unaelewa vizuri. Walimuibia mwamuzi. Ukijumlisha kwamba ile ni Young Africans, ukizumlisha na nguvu ya mashabiki, uwanja umelipuka, maana yake ni kwamba Priska unalazimishwa kufanya maamuzi. Sinaelewa vizuri. Hii ni ufahamu wa mchezaji. Ni kama ambavyo Maradona alifunga kabisa kwa mkono, lakini hakushtuka, akakimbia, akashangilia na akawaita wenzake kwa manjoeni tushangilie. Hii ndio football ambayo watu wanasema ni mchezo. Mchezo ambao ni wa kustajabisha na ni mchezo pia wa kufurahisha, wa matukio kama haya utata. Kwa hiyo imagine mimi ningekuwa mwandembo ili lazimika, bahati nzuri tulikuwa na check game newsroom pale. Tulirejea ile clip zaidi ya mara tatu. Ndio tukaja kuona kwamba Fiston Mayele ndo aliyogusa ule mpira na sio Ali Sonso. Sasa kama sisi tumetazama mara tatu, vipi kuhusu Emmanuel Mwandembo ambaye alikuwa na sekunde 40? Na and of course sio kwa Yanga peke yake. Matukio haya tumeona kwenye timu nyingi za ligi kuu soka Tanzania bara. Kwa hiyo kwangu mimi ni kwamba wachezaji wa Young Africans wamemwibia mwamuzi, lakini imeipa faida timu yao. Walikuwa wanatafuta bao, ni maturity kubwa ambayo wao wameitumia kupata ile penalty. Ndio ndivyo ambavyo tunasema kuna level unafika Priska, kuna vitu ambavyo kocha akufundishi. Yaani wewe mchezaji inabidi ujiongeze, ujue namna gani ya kufanya, kwa sababu zipo sheria 17 za soka, laws of conduct, lakini pia zipo namna. Ndio maana kuna kitu kinaitwa tactics, yani WT, technique and tactics. Kwa hiyo sasa nyinyi mnajua namna gani ambavyo mna seal out matokeo. Kwa hiyo to me maturity ya Young Africans jumlisha na ukubwa wa jina, umempa pressure mwamuzi Manuel Mandembwa akatoa ile penalty. Na si Yanga peke yake, Manchester United tunaona wanatoa pressure, Barcelona, Real Madrid. Huwa inatokea hivyo kwa sababu referee ni sehemu ya binadamu ambaye anaweza sione na kujiridhisha, lakini factors zingine zikamfanya akafanya maamuzi. Sasa namna pekee ya kusaidia sasa, labda uje na video assistant referee ambazo zenyewe pia ni kusema clear and obvious errors, lakini bado mwamuzi ana maamuzi makubwa ya kuamua kile ambacho amekiona. Lakini kwa ile la penalty Ali Sonso na Mayele, msaidizi pekee pale Priska ni video assistant referee ama VAR, ambayo ndio inaweza ikakuonesha kwenye footage kwamba umpira ulimgusa Fiston Mayele. Kwa hiyo kwangu mimi siwezi kusema ikuwa penalty. Ni penalty imetengenezwa, imepatikana na Young Africans wamescore. Maturity and quality ambayo wao wamekuwa nayo binafsi.